Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Jana Morris kutoka katika taasisi ya Edukea. Leo mtakuwa nami katika somo la Kiswahili na katika mada isemayo kujifunza mashairi. Katika mada hii au katika sura hii tutajifunza kuhusu mashairi, utaeleza shairi nini, utasoma na kuimba shairi. Pia utafanya mazoezi na kujibu maswali kwa kuzingatia vina, mizani, mishororo na urari katika shairi. Maswali ya kujifikiria wewe kama wanafunzi kabla kuanza kusoma shairi letu. Swali la kwanza linasema kwamba shairi huimbwa na nani? Je, unafikiria kwamba shairi bako linaimbwa linaimbwa na nani? Swali la pili linasema kwamba kitu gani kinachokufurahisha katika shairi? Je, kama wanafunzi wakati wa kuimba shairi, je, unafikiria ni vitu gani vinavyoweza kukufurahisha wakati shairi hilo linaimbwa? Swali la tatu kwamba kwa nini kinakufurahisha? Je, na kwa nini kitu hicho kinakufurahisha? Unafikiri kwa nini kitu hicho kinakufurahisha wakati wa kuimba shairi? Baada hapo tutaenda moja kwa moja. Baada hapo tunaoja kwa moja kuweza kusoma shairi letu, na shairi letu la leo linahusu janga la ukimwi. Za kusoma shairi letu kuhusu janga la ukimwi. Kwa kwanza na beti ya kwanza natambia kwamba leo tumekusanyika ukimwi kuongelea, bara letu Afrika, Ulaya hadi Asia. Hakuna usipofika, kote umesambaa. Tusipokuwa makini, sote utatumaliza. Kwanza nisitaje njia, jinsi unavyoenea, nyembe tunazochangia, si salama na kuambia. Mswaki sio sawia, kama nyote tutumia. Jamani tujihadhari, tusije tukapotea. Vitu vyenye ncha kali, si vizuri kuchangia. Vyaweza kuleta ajali iwapo utakosea. Sindano hospitalini, hata mitaani. Vitu vilivyovunjika usipende sogelea. Ubeti wa nne unasema kwamba mama kwenda kwa mtoto wakati wa kuzaliwa inaleta changamoto wakati ukifikiwa. Unapotoka mtoto na asipoangaliwa, ni rahisi kwa mtoto kupata maambukizi. Ngono isiyo salama nao pia huchangia. Wazee, kina mama, baba na vijana pia, ndoto zenu zitakoma ukimwi mkiugua. Ni vizuri kujilinda ili mbaki salama. Sasa nakupa dalili za ukimwi kujizuia. Kuzijua: kuharisha, homa kali na uzito kupungua. Kudhoofu wako mwili pasipo kutarajia. Ukijilinda mapema ukimwi hautakupata. Kifua kikuu kwako sana kitakusumbua. Vidonda mdomoni kwako, chakula takuchukia. Vipele mwili wako na ngozi itasinyaa. Tujilinde na ukimwi, ni maradhi hatarishi. Ukiwa nao mwilini usije kata tamaa. Ishi kwa matumaini, lishe na dawa tumia. Jitunze, jitamini, maisha kufurahia. Usieneze zaidi ukimwi kwenye jamii. Zinaonesha takwimu, watu wengi waugua, tena za kitaalamu na zenye uhalisia. Tahadharini ni muhimu ili liweze pungua. Janga hili la ukimwi taifa lisitoweke. Wito kwa letu taifa hili la Tanzania, tuepuke maafa ukimwi unafadhaa. Tusambaze taarifa kila kona kwa jamaa. Taifa bila ukimwi hakika yawezekana. Tunaweza kuona shairi letu kuhusu janga la ukimwi ambalo lina beti jumla ya beti 10. Beti la kwanza lilikuwa linaelezea kuhusu ukimwi, na beti la pili limeweza kutueleza
mambo au namna ambavyo ugonjwa huu wa ukimwi unaweza kusambaa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Kama tulivyosisitiza katika beti la pili ambayo ilikuwa inasema kwamba kwanza nitaje njia jinsi unavyoenea, viembe tunazochangia si salama na kwambia. Tulio katika ile beti la pili tulio kwamba tunapokuwa tunachangia nyembe kutoka kwa mtu mmoja au watu zaidi ya mmoja, hiyo ndio kupelekea maambukizi ya ukimwi. Pia mswaki sio salama kama nyote tutatumia. Pia ndio tunatumia mswaki. Mswaki mmoja pia hushauriwi kuweza kutumia mtu zaidi ya mmoja. Hivyo kwa tunachangia mswaki pia huweza kupelekea moja kwa moja kupata ugonjwa huu wa ukimwi. Beti mshororo wa nne unasema kwamba jamani tujihadhari tusije tukapotea. Ubeti wa tatu, vitu vyenye ncha kali si vizuri kuchangia, vyaweza leta ajali iwapo utakosea. Pia katika beti la tatu anazidi kutusisitiza ni njia zipi zinazoweza kupelekea ugonjwa huu wa ukimwi. Pia akaweza kutueleza kwamba tunapokuwa tunachangia ncha kali inaweza kupelekea tukapata ajali na kuweza kupata ugonjwa huu au janga hili la ukimwi. Sindano mahospitalini, hasa misaani pia. Na kitu kingine anazidi kusisitiza ni kwamba tunapokuwa tunachangia pia sindano si hospitali au mtaani, pia kupelekea kuweza kupata ugonjwa huu wa ukimwi. Na pia vitu vilivyovunjika usipende kusogelea. Pia katika mshairi anaweza kusisitiza kwamba tuweze kusogelea vile vitu ambavyo vinaweza kuvunjika, tuweze kuwa navyo mbali. Na kwamba katika ubeti wa pili kama tulivyosoma na ubeti wa tatu, mwandishi alizidi kutusisitiza namna ambavyo ukimwi au janga la ukimwi za kusambaa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, au kwa namna gani mtu anaweza kupata virusi hivi vya ukimwi. Beti la nne linatuambia kwa mama kwenda kwa mtoto wakati wa kuzaliwa. Tunaona kwamba pia mtu anaweza kupata ukimwi anapokuwa anazaliwa, na watoto wengi wanaweza kuzaliwa na ukimwi pale ambapo mama anajifungua na majimaji yanapokuwa anampata mtoto, na mtoto huyu anaweza kupelekea kuweza kuugua ugonjwa huu wa ukimwi. Kitu kingine, kwa anapotoka mtoto na asipoangaliwa ni rahisi kwa mtoto kupata maambukizi. Beti la nne pia lazima kusisitiza ni kwa namna gani mtu anaweza kupata ugonjwa huu wa ukimwi. Tumeweza kuona katika beti la nne anatuambia kwamba mama pia anaweza kuambukiza mtoto wake virusi hivyo wa ukimwi wakati wa kujifungua, pindi anapokuwa anashindwa kumwangalia mtoto wakati anapokuwa anajifungua, anaweza kupelekea maambukizi. Kitu kingine tunaambia kwamba beti la tatu tunaambia kwamba ngono isiyo salama nao pia huchangia. Katika beti la tano pia anazidi kutusisitiza ni kwa namna gani ugonjwa huu wa ukimwi unaweza kuenea kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Tunaambia kwamba pia ngono isiyo salama nao pia huchangia. Tunapokuwa tunashiriki katika ngono isiyo salama pia inaweza kupelekea kuambukiza virusi vya ukimwi au kwenda kupata ugonjwa huu wa ukimwi. Wazee na kina mama, baba na vijana pia, ndoto zenu zitakoma ukimwi mkiugua. Ni vizuri kujilinda ili mbaki salama. Pia tuna katika beti ya tano ndio kutusisitiza kwamba wazee, vijana, kina baba na hata kina mama, tunapokuwa tunapata ugonjwa huu wa ukimwi unaweza kupelekea kuweza kukatisha ndoto zetu mapema. Kwa hiyo tujikinge ili tuweze kubaki salama, ili baadaye tuweze kufikia ndoto zetu. Ubeti wa sita unatuambia kwamba sasa nakupa dalili za ukimwi kuzijua. Na kwamba katika beti la sita mwandishi ameweza kutuambia ni dalili zipi mtu mwenye aliyeugua virusi vya ukimwi anaweza kuwa nazo. Dalili ya kwanza ametuambia kwamba kuharisha, homa kali na uzito kupungua, kudhoofu wako mwili pasipo kutarajia. Dalili ya kwanza ni kwamba unakuwa unaharisha, unapata homa kali na uzito wa mwili kuweza kupungua. Pia utadhoofu mwili wako pasipo na wewe kuweza kutarajia ni kwa namna gani unaweza kudhoofu mwili wako. Ubeti wa saba pia unatuambia kwamba kifua kikuu kwako sana takusumbua, vidonda mdomoni mwako chakula takichukia. Pia dalili nyingine kwamba unaweza kuugua kifua kikuu na pia huweza kutoka vidonda mdomoni ambayo utapelekea kuweza kuchukia chakula.
Kingine, dalili nyingine tunaambiwa kwamba vipele mwilini mwako na ngozi itasinyaa. Dalili nyingine ni kwamba unaweza kupata maupele katika mwili wako na pia ngozi yako itasinyaa. Tujilinde na ukimwi, ni maradhi hatarishi. Katika mshauri wa mwisho pia anatuambia kwamba tuweze kujikinga na ukimwi au tujilinde dhidi ya ukimwi, maana ni maradhi hatarishi. Ubeti nani anatuambia kwamba ukiwa nao mwilini usije kata tamaa, ishi kwa matumaini, lisha na dawa tumia. Hapa katika beti la nane mwandishi anazidi kutusisitiza kwamba tunapokuwa tunapata huu ugonjwa tuweze kukata tamaa, tuweze kuishi kwa matumaini na lishe, tutumie lishe, tuweze kula lishe bora pamoja na kutumia dawa. Tujifunze kujitathmini maisha, kuyafurahia. Pia tuweze kujitathmini na baadaye tuweze kufurahia maisha, tuweze kuishi kama watu ambao hawana virusi hivi vya ukimwi. Usieneze ukimwi, usieneze zaidi ukimwi kwenye jamii. Tena kwamba pia mwandishi anataka kushauri kwamba kwa unaugua ugonjwa huu wa ukimwi, hupaswi kuweza kueneza katika jamii. Maana tunajua kwamba kuna wengine ambao wanaweza kueneza ugonjwa huu wa ukimwi kwa makusudi kutoka kwake na kuweza kusambazia watu wengine ambao wenyewe hawana ugonjwa huo. Beti la 9 linatuambia kwamba zionyeshe takwimu watu wengi wanaugua, tena za kitaalamu na zenye kuhalisia. Hatumbaki kwamba watu wengi kwa takwimu na kwa kitaalamu zaidi au kwa uhalisia inaonyesha kwamba watu wengi wanaugua ugonjwa huu wa ukimwi. Tahadhari ni muhimu ili iweze kupungua. Anazidi kutusisitiza kwamba tuweze kuchukua tahadhari za kuweza kujikinga na ugonjwa huu wa ukimwi ili ugonjwa huu uweze kupungua. Janga hili la ukimwi, taifa lisitoweke. Hatutaka kwamba tuweze kujilinda kutoa tahadhari ili ukimwi au janga hili liweze kupungua katika taifa na taifa letu lisiweze kutoweka. Na beti la mwisho ambalo la 10 linasema kwamba wito kwa letu taifa ili hili la Tanzania tuepuke maafa ukimwi unafadhaa. Tusambaze taarifa kila kona kwa jamaa. Taifa bila ukimwi hakika yawezekana. Tena pia katika ubeti wetu wa 10 ambao ni wa mwisho, mwandishi anazidi kutusisitiza kwamba tuweze kutoa wito kwa taifa letu la Tanzania na ili kuweza kuepuka maafa haya na fadhaa la ugonjwa wa ukimwi. Tusambaze taarifa kila kona kwa jamaa kwa kuweza kutoa elimu kuhusu ugonjwa huu wa ukimwi, na tunasema kwamba taifa bila ukimwi hakika yawezekana. Baada ya kuangalia shule yetu kwa ufupi, tunaweza kuja kuangalia zoezi letu ambalo tutakuwa tunatutimishia somo letu kwa siku ya leo. Na maswali yetu yako jumla ya maswali 6 kama tulivyoona. Swali la kwanza linatuambia kuwa shairi letu linahusu nini. Tumeweza kusoma kwamba kabla tujaanza kugawa shairi letu, tuweza kusoma juu ya shairi letu. Kwa hiyo kujikumbusha na kuandika shairi letu lilikuwa linahusu nini. Swali la pili linasema kwamba je, shairi hili lina beti ngapi? Unafikiria kwamba shairi tuweza kuligani sasa hivi lina beti ngapi? Swali la tatu linasema kwamba je, kuna umuhimu gani kujifunza elimu ya ukimwi? Je, tunapokuwa tunajifunza elimu ya ukimwi tunaweza kupata faida yoyote ile? Pia utaweza kuandika kama kuna faida, utaweza kuorodhesha faida hizo. Swali la nne linasema je, mishororo ya mwisho ya kila ubeti inafanana? Tulipokuwa tunasoma katika kila beti, tulikuwa kusema kuna kituo cha mwisho kwa kila beti. Je, unafikiri katika kila hizo beti zilizosoma mishororo ule wa mwisho unafanana? Kama ni ndio utaandika, kama ni hapana pia utaandika, na pia utaweza kutolea mfano ili kuweza kuthibitisha jibu lako. Swali la tano linatuambia kwamba ujumbe gani umepata kutokana na shairi hili? Je, unafikiria tulipokuwa tunasoma shairi hili ni ujumbe gani umeweza kupata ndani ya shairi letu? Swali la sita linasema kwamba ubeti upi mtunzi wa shairi ameeleza mambo yafuatayo kueleza taarifa za kuepukana na ugonjwa wa ukimwi, kuwatia moyo wagonjwa waliopata maambukizi ya ukimwi,
Ushauri wa kuzingatia lishe bora na kutumia dawa. Maambukizi ya ukimwi yatokanayo na ngono isiyo salama. Na sitasema kwamba tahadhari ya kutoeleza ukimwi kwa jamii, na mwisho uwezekano wa Tanzania kutopata maambukizi ya ukimwi. Kwa hapo swali la kutaka kuweza kuelezea ni beti zipi zinaweza kuelezea namna ambavyo tumeweza kusema katika vipengele hivyo A mpaka fa. Na kufikia hapo tunafikia mwisho wa kipindi chetu kwa siku ya leo. Asanteni.